Che. Yeah.
Asante sana. Wananchi wapendwa wa hapa Nandi. Wangapi wamefurahi kuona Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya?
Wangapi wanafurahi kuona naibu wa rais Mama Martha Karua? Wangapi wanafurahi kuona Dr. Sally Koske? Governor Alex Tolgos? Francis Atwoli? Junet Mohamed? Asante sana. Basi, kwa sababu tumetoka kanisani na tunamshukuru Mungu kwa uhai, niombe tuende moja kwa moja. Mumefurahi kuona Sabina Chege? Ebu peperusha kofia ya Azimio, ya Azimio. Nikisema Azimio, sema inawezekana. Azimio, Azimio, Nandi Azimio. Kwa heshima na taadhi makuu, nimkaribishe katibu wa chama cha muungano wa Azimio, Mheshimiwa Junet Mohamed, ili naye atukaribishie atakayetuelekeza. Karibu mheshimiwa. Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya ni nani? Baba Raila Odinga. Raila Odinga. Baba, wacha nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha wewe sehemu hii ya North Rift, na tunakukaribisha hapa Nandi. Watu wa Nandi mlisema mnataka baba kuja hapa. Mlisema baba aletwe. Na amekuja na mama. Wangapi wana support baba na mama? Mimi naleta salamu kutoka huko Elgeyo Marakwet, na tunaenda kule Wasingishu, na tumesema kwamba sisi tuna support baba. Na baba, sisi kitu tunaomba, tunajua uchaguzi itafanyika tarehe 9. Ile kitu tunaomba, wale hata watu support sisi, tunaomba tufanye tupige kura kwa amani, tukae kwa amani, tarehe 10 tujue president ni nani na Kenya itaendelea. Na si ninyi mnajua mahali mtapiga kura? Mtapiga kwa nani? Amesikia kweli? Tuliambiwa tukikuja hapa Nandi hatutakuwa na watu kwa stadium. Hao ni watu ama ni miti? Ni watu wa nani? Bas, mimi sina mambo mengi. Amejawalijawapiga Nandi kongoi. Amugobwa ketaj boyot onge nole ponda ni mita yu kigure ngo arab ngo kigure arab ngo michi tan gage goch gai net kere bengali jim gago nyor gai net koma ninyi gai net na nyinyi watu wa Nandi muko na bahati sana. Munajua hapa na hapa Kisumu ni sini karibu. Sasa sisi tukiwa huko Elgeyo Marakwet, tutakuwa tunatuma nyinyi mwende mutupeleke mambo yetu kwa baba, ama namna gani? Kwa hivyo baba, karibu, hapa ni kwako. Hapa ndio nasikia hiyo jina Rami Bey ilianzia, na wanasikia tisa kwamba baba bado ni Rami Bey. Tunakubaliana hivyo? Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa, na leo ni siku ya baba na mama, mimi sitaki kuongea mambo mengi. Nataka niwashukuru sana. Hii safari tumeanza mbali. Watu walifikiri hatutafika hapa, lakini tumefika. Imebaki to confirm tarehe 9. Mauna hata nye piga Nandi onge noleginyo chigoro ni nolin bagorenyu konyo kwaraka na ginyu anane koger ngaleki kwa itengolin onge njijagure murgomen. Kwagasi solo kwa afinyan gumye. Kyali jamechen gumi baba state house. Kumagmeche chito nipire kelele kelele. Kimeche ngeyokte tuku gabnande kwa kwa itano. Ha. Kyeyokta jiba Elgeyo Marakwet kwa itano. Itu tuku gumi kelele. Arata jilen testai finyan murgomen suko sis magu vuljini goron. Mahuna ata. O testai gumye. Ago birgura ngore nipatolo shen.
kuja kutu inside kwa mambo, hatutaki kurudi mahali tulikuwa. Sisi ni kuona mbele, tunangoja baba awe president, tuendelee na maendeleo. Mnajua hata nimeona Peter Munya hako hapa. Na mnajua mambo ya chai. Wangapi wana support reforms ya chai? Reforms ya chai? Si baba ameconfirm Munya ataendelea na reforms ya chai. Kwa hivyo sitaki kusema kwa sababu yeye hako hapo. Wacha sasa nimkaribishe Tarus. Haya makofi ya Tarus. Your Excellency Raila Amolo Odinga, Your Excellency Martha Karua, the pair of the Azimio presidential candidature for the President of the Republic of Kenya. Kutoka tarehe ngapi? Kutoka tarehe ngapi? I am taking this opportunity kuwakaribisha na wageni wote hapa Nandi. We are in Nandi Hills grounds. This Nandi Hills grounds is very important to the people of Rift Valley. I want niwaambie nyote, kila mtu ambaye amekuja mkutano huu, count yourself as that brave man and woman who want this country to change once and for all. Hatutaki inchi ambayo wale wanachukua uongozi wanajifunza kuwa watu wadanganyifu. Uwezi ukasema utajenga dam hapa Kebeni, pesa zaidi ya bilioni 7 zinawekewa katika Kebeni alafu inakosa kutengenezwa. Hiyo ni kuumiza mwananchi ama si kweli hivyo? Si ni kuumiza mwananchi? Ya pili, Koitalel University ilianzishwa hapa Nandi Hills. Serikali ikatoa pesa bilioni 2 kujenga university. Nilipoongea kule Eldoret ya kwamba kuna watu wamekula milioni 500 ya hiyo pesa, mmoja akanipigia akaniambia, what are you saying? Have you been to Nandi Hills? University imejengwa na imekuwa complete. Tell me, hapa iko university? Hapa iko university? Number 3, tuko na programs za barabara. Huko Nairobi tunaona serikali wanajenga barabara hata za korofa. Lakini hapa Nandi hata barabara moja kutoka hapa Lesos mpaka Nandi Hills hakuna. Kuunganisha Nandi Hills na Kobujoi hakuna. Kuunganisha Chepterit na Wazingishu huko Tarbo hakuna. Kazi za vijana hakuna. Mahindi hakuna. Ama namna gani? We are here to liberate Kenya. Na kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, we would like to give Baba an opportunity to talk to us. But before that, nili wa Kenya wajua ya kwamba Nandis, once they have joined the liberation, they come during the day. They don't come at night. And therefore, we are building our army, our leader for the next 5-10 years will be Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo niko na wazee wa Koitalel. Mnajua Koitalel aliuawa hapa hapa in 1905 na kichwa yake iko huko London. We want our treasures to be brought back here. Kwa hivyo we have invited Raila Odinga and his deputy to come and join us in the struggle for the rights of the Nandi who were oppressed and their land, their resources taken by foreigners. Tuko pamoja? Alafu, kabla sijamwita, niliambiwa jana hapa. Hapa kwa estates, wameleta machines. Ati wanapenda machines kuliko wananchi. We want work. We don't
machines. Semeni, we want work, not machines. We want work, not machines. Ama namna gani? Therefore, wacha ni waite wazee wa Nandi. Wanataka kupatia, you know, when a guest comes home, lazima tumkaribishe na mfanye kama mzee ya Nandi. Alafu akuwe kiongozi ya Kenya. Alafu ampe mate. Sina mna hiyo? Ili tufuke tarehe 9. Sina mna hiyo? Asante, wacha niite mzee Thor. Kwanza wacha wanandi wafanye kazi alafu. Tutaita. Atakuja. To come forward. Nandiyak told, this is the turning point.
ni Nandi mpya. Mwizi wapi? Mwizi wapi? Raila Amolo wapi? Chama State House? Aghuri jawaba na Mibarak? Aleji wajiba yendani? Kondo jina njietu? Ako istaya bikja iwa tarana itugu? Bikja iwa jore? Kiko buwa Nandi about 100 billion? Magera hati ndururut. Weye kaleji jawaba na mikipsengwet. Tare teju baba. Kage goni ni Nandi. Hapa ni nyumbani. Tijegoret. Lak. Raila Amolo tinga ni mutotet. Shamba ya kiko hapa chiri. Tos mwati nyambareti nyu. Tuka jake teko baba Nandi yegi. Inondinde kongwe baba ay ay emane mnande anyo kala anyen imirane nandi lolegi porchi ko tale so mo ei nyone urgueta ko tale nyone ole nyone ei Raila Amolo tinga tinye ngelye ko tinye ei ngotu ngeme to ka seme to ko kase ole kas ako ka seme to ko ako tundunia kase ole kas Iko barchi ke boyonda ni emet ke nyise ke jang ago nguno ko petu ni nirani mie ole mie ki go ji jera mo ki boyot kinyata ondo ago ginende ni kitendoi kindo nam kindo o go ji Raila Odinga mwai ke bagi ole ki mwai ke bagi tosia giwanan mowo Onguna gwe kini wongo imuru kinyata mugo le boyonda ni kuni wendi rasteta ut wendi ole wendi sere ole sere king ole king asante aenda kae chini haya tuko na viongozi ambao wametoka Kericho ambao wamekuja kuungana na sisi nataka kuita Paul Sang akuja wakilishe Kericho. Mheshimiwa Paul Sang. Basi mkono wa baba. Harambee. Basi wananchi watukufu. Mimi nimetoka Kericho na upande wa Bomet kuwakilisha watu wa upande ule. Kwanza baba na kushukuru. Skipped. Still something to give. Oh, oh, jamaliza? Okay. So, kwanza baba na kushukuru kwa sababu ulitutembelea kule South Rift na tukafanya mkutano ya kufaana sana. Kwa kere kitio piga amnandi ole, kwa utuwe chanyeno loko bangande. Eh? Baba, hawa ametushinda kwa mpango. Na mimi nawashukuru sana. Ekipsigis koko ketilgele. Kura, mia kwa mia itaenda kwa nani? Na njini wanari munasemaje? Ni mia kwa mia? Vile wakipsigis wamesema? Ni mia kwa? Baba, hilo jina Aramibei, we hukuomba anagisomu. Sisi tulikupatia jina hilo na ni jina la baraka kwa sababu bei sini maji na maji ni nini uhai kwa hivyo ni jina la uhai na utaendelea kukaa nayo milele na milele mpaka Mwenyezi Mungu arudi kwa hivyo baba siku hii ya leo hapa ni katikati ya Wakalenjin na jambo ambalo ile itaamuliwa hapa itaenda mpaka Marakwet keyo mpaka Kipsigis omwana ndiye omwoye mana na ongolej onde utpara cheo ne baba wale watambatia kura baba tarehe 9 mwezi wa 8 ni wangapi harambee harambee asanteni sana Asante Paul Sang. May I invite Dr. Misoi also to say a word?
wananchi watukufu wa Nandi. Hamjambuni? Hamjambuni tena? Mimi niko hapa kama mkaaji wa county hii ya Nandi District, hapa karibu karibu. Nilikuwa mjumbe upande wa Singishu County. Siku hizo ndipo tulifanya kazi ya ukombozi na the right honorable Raila Amolo Odinga. Pigia makofi. Pili, tukafanya kazi na mama, the next deputy president of the country of Kenya, Mother Karua. Piga makofi. Hapa Nandi ni mwanzo ya kulinda nchi hii kutoka siku zile zile za kujenga railway. Najua hiyo. Sasa tumerudi tena wakati huu 2022, tubatilishe mambo ya nchi hii, tukomboe nchi hii. Na wakombozi ni nani? Baba na nani? Baba na nani? Pige makofi na mama. Asanteni. Sina maneno mingi. Baba alikomboa nchi hii, tukapata ukatuzi. Mimi mwenyewe nilimwambia Moi, tunataka ukatuzi ili nchi hii ipone na multi-party system. Sote tumepata, lakini hatujamaliza. BBI ingie tena baadaye. Bas, sawa. Haya, pigeni makofi bwana Misoi, makofi, makofi. Haya, sasa tuko na, nilisahau kuna mtu anaitwa Francis Maritim kutoka Kericho. Asalamie tu dakika moja. Haya, huyo anaitwa Wajibu Whip. Asante sana, asante sana. Nikisema haya nasema Ikulu. Haya. Ikulu. Haya. Ikulu. Haya. Ikulu. Tumetoka huko Kericho, tunangojea papa akuje funga mkutano Kapkate ya kumaliza huko. Ulikuja Pometo kwa karibisha, nimetumwa hapa ukuje Kapkate. Alafu ya pili, Francis Otuol, watu wa estate ya huko wanataka nyinyi. Francis Otuol, kabla ya election akuja, tunataka nyinyi ukuje huko utengeneza mkutano. Kwa hivyo huko Pome tumesi luko. Kwa hivyo hapa upande hii nafikiri mtaweka kura saa 12, mnaweka kura alafu mnangoja kwa nyumba. Hakuna mtu tasisha nyinyi, serikali iko, polisi iko. Haya. Haya, the next speaker ni General Cheruiyot. Hebu tumpikie General makofi tafadhali. Azimio! Azimio! Basi Mheshimiwa the right honorable Raila Amolo Odinga, alafu atayekuwa mdogo wako tarehe 9 Mheshimiwa Martha Karua, alafu ma ministers wote wa serikali ambao wako hapa, Mheshimiwa Atoli, Mheshimiwa Kitui, Mheshimiwa Gumo, Mheshimiwa Chege, Mheshimiwa Chevi Kilimo, Mheshimiwa Dr. Sally Koskei, Mheshimiwa Dr. Tuimur, na waheshimiwa wote ambao mko hapa, mabibi na mabwana, hamjambo. Ninataka kueleza ninyi tu kitu kimoja. Ukiona mtu kama huyu mama, si mama Martha kwanza, huyu Dr. Sally Koskei alikuwa mkuu wa public service. Alafu unaona yule anaongea,
ambao walikuwa najua siri ya serikali yote na wanasema Azimio. Si tumesema Azimio? Yeah. Basi wacha nikueleze nyinyi. Tarehe 9 sisi wote twende tupige kura kwa nani? Raila Amolo Odinga. Wakikutana na nani? Chao wawili wanakutana. Hiyo ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tangu uhuru ambaye tumekuwa na pea ambaye ni mzuri kuongoza Kenya. Mnasikia hiyo? Si sasa tunaweza ukataa zawadi ya Mwenyezi Mungu? So tunapigia nani? Bas, kabla sijaenda ukaa chini, wale viongozi ambao tulisaidiana kwa hii kazi, tafadhali simameni juu. Kwa kurecognize, simameni juu. Wale tuli naona hao, wengine wao wako chini. Bas, kitu tu ya mwisho. Kitu ya mwisho, mimi ni mkulima. Wakati nyinyi wawili mtachukua, the first thing, reorganize agriculture. Reorganize agriculture, kwa sababu kila kitu, nikisema reorganize, tuulize wakulima, tunajua ile kitu ambayo itafanyika. Hivyo, alafu ya pili, alafu ya pili, rudisha KCC kwa wakulima, it belongs to wakulima, si serikali. Basi asanteni wananchi, asanteni. Tarehe 9 atupigie makofi general, pigieni makofi. Asante sana. Niko na viongozi wengi, lakini baba ako na haraka, lakini wacha ni invite. Mimi najua moja Chebi Kilimo atwali atakuja. Mgeni wetu, Right Honorable Raila Amolo Odinga, our future president and your deputy, all protocols observed. Na nyinyi watu wa Nandi County, amjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Alina Jabi Kilimo, ambaye natoka upande wa Marakwet East. Na nataka tu niseme neno moja. Leo ni Jumapili. Na shukuru pastor moja ameni encourage akasema mali huko kala ya blue. Kala blue. Mumeona tumesema vote blue. Kila rangi iko na maana yake. Na vote blue maana yake ni maisha, kufaulu, maelewano na kesho ambayo tunatarajia. Kwa Kiingereza wanasema blue maana yake is life, success, harmony and a bright future. So we are going to vote blue. Vote blue. Asante ni sana, Your Excellency. Thank you, Mheshimiwa. Now may I take this opportunity to invite Dr. Sally Koske. Karibu, hebu nimkaribishe makofi. Osaure unduto mirembe bosi tamge gutita kolenjin. Your Excellency, Right Honorable Prime Minister, my wonderful dear sister
Honorable Martha Karua and all the entourage. Karibuni sana hapa kwetu bonde la ufa kwa mara nyingine. Vile mnajua, aliyekuwa waziri mkuu si mgeni hapa. Hapa Nandi Hills tunamjua sana na pia anatujua. Juzi tulipoanza kuzunguka hapa tukiomba kura, humu tukiingia, nilienda huku Olesos. Wanaume about age 35-40 hivi wakaniambia, sisi tunaogopa security, tunapenda Azimio lakini tunaogopa. Nikashindwa, hao watu na umri wao mdogo wanaogopa nani? Kenya ilipata uhuru, tuna constitution, tuna serikali, mnaogopa nani? It is your democratic right. Kwa hivyo usijifiche. Why? Jitokeze. Nilijitokeza, nimezunguka Nandi, nilipokuja hapa na wenzangu wachache hapa, ya kweli watu wengi walikuwa nasema hatujui vile tunafanya. Nyinyi mnaweza kusema hatukuwa tunajua vile tunafanya? Tunajua. Si mnajua? Si nyinyi ni Azimio? Na Azimio sinaenda mbele. Honorable Prime Minister, mimi sichoki kushukuru wewe kwa kuwalete wa mama mbele juu. I never thought I would live to see a woman in that position that you have bestowed on my sister. And as someone who has known him and known our sister for a very long time, I'm very proud to say that you chose a woman of integrity. Na kwa kweli, Martha akikaa pale, she's not a flower girl. Ana akili, ana ujuzi, ana nia, ana kisababu. Na kama Kenya tumeamua, tunatoa ufisadi. This is the time. This is the time. Sisi tunajua unatupenda sana, Honorable Raila Amolo Odinga. Na kwa sababu hiyo ukatupatia Martha Karua. Martha Karua na wewe mtatoa ufisadi. Na sisi akina mama, akina mama hai. Hai. Tutashukuru. Nataka nikuambie, Baba Care imetuingia roho zetu kabisa. Right Honorable Prime Minister. Na dadangu Martha, mliposema sasa watoto watapata elimu ya bure, sisi akina mama tumefurahi. Si tumefurahi? Mpigieni makofi. Mmefurahi? Asante sana. Ebu makofi kwa Daktari Sali. Makofi, asante sana. Sasa ni wakati wa yule jamaa mnamjua. Junet Mohamed. Junet Mohamed. Aya Nandi oye. Sasa nataka kutambua wageni ambao wamekuja na baba. Aya. Sasa baba ameenda kaunti 47 ya Kenya yote. Na serikali yake itakuwa na jamii 47 ya kila kaunti. Mnasemaje? Wapi mheshimiwa Timur, kuja usalimie Timur kwa dakika moja tu. Azimio. Azimio. Basi, fifth president of the Republic of Kenya, Right Honorable Raila Amolo Odinga, na naibu wako Martha Wangari Maathai. Mimi ni Raila Wangari Karua. Mimi hata nimechanganyikiwa, nimesahau jina. Basi karibu sana wilaya yetu ya Nandi. Karibu sana, umealikwa na umekaribishwa kwa mikono yote miwili. Maneno mane tu nitasema, Right Honorable.
ukiwe ufika ofisi tarehe 10 maneno ine tu mambo ya ukulima hapa. Ukulima ni uti wa mgongo wa Nandi County. Kwa hivyo tuangalie maneno ya chai, maneno ya miwa, maneno ya kahawa na maneno ya mahindi. Hasa maneno ya chai ambaye mashini imeleta utata mwingi hapa sana. Tuangalie maneno ya mashini. Na nafurahi minister waziri wangu Munya amerekebisha mambo ya chai, ameleta reforms. Na tunasema asante sana. Ya pili ni maneno ya mabarabara katika county hii. Ukiona barabara ya Shamakoko kufika Eldoret imepigwa kiraka mpaka haipigiki tena. Kwa hivyo tuangalie hiyo barabara. Ya mwisho, ukiona hii mali tuko Right Honorable Stadium ambaye ilijengwa zamani, na ukiona vile iko inashangaza sana. Hata ile stadium yetu ya Kapsabet mali Kipchoge Keino alikimbilia bado iko vile ilikuwa zamani. Kwa hivyo tuangalie tafadhali. Ya mwisho, mambo ya maji, kwa vile natoka katika wizara ya maji, mambo ya Keben, tunaomba ukishika usukani utusukumie, kwa sababu town ya Kapsabet iko na shida na sana ya maji. Utusaidie hiyo mheshimiwa rais. Asante sana. Haya, sasa nataka kutambua wengine wanainua mkono juu namna hii. Tuko hapa na Kamau, yuko hapa namna hii Kamau. Tuko hapa na Daktari Mukhisa Kitui, yuko hapa, mkombozi wa pili. Tuko hapa na Mheshimiwa Fred Gumo, yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth, yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Sabina Chege, yuko hapa. Sasa kwa niaba yao nataka kualika Papa Francis Atuoli kwa niaba ya waje zungumze. Salamu za Raila na Mata. Salamu za Raila na Mata. Hamjambo watu wa Nandi Hills. Baba, hawa watu ni watu yangu. Hawa ni members wangu wakiwa chini ya Kenya Plantation and Agricultural Workers Union. Na nimeona Eliakim hapo. Eliakim iko wapi? Sasa yule kijana alikuwa anabeba hapo anataka kununuliwa pikipiki. Ni wewe? Eliakim huyo kijana kesho awe kwa ofisi yako na umpatie pikapiki. Anasema I am jobless, graduate my mom back home, help me the motorbike. Baba, pikapiki umepa? Haya, utatafuta Eliakim. Sasa mimi nimewakilisha nyinyi muda mrefu na nikafika mwisho waajiri kusumbua sisi. Mambo ya implementation ya CBA tunatuchukua muda, tunaenda kotini, tukishinda wana appeal, alafu inachukua muda kabla mtapata mshahara wenu. Kitu kingine ya pili, hata 12% ya kuingrease minimum wage ile President Uhuru Kenyatta alitupatia tarehe mosi mwezi wa tano, mpaka sasa watu hawaja implement na government imagazeti. Mukiniona mimi natembea na hawa Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua na hii timu iko hapa, nikuchoka nimechoka. Sikizani. Mimi naomba tu tarehe 9 mwezi wa 8. Hii mambo ya kati ya constitution kuchelewa, mambo ya nyongeza ya mishahara kuchelewa, na mambo ya interference na kazi. Tumepoteza ajira ya zaidi ya wafanyikazi 200,000 kwa ajili ya hii tip lacking machine. Na mimi nataka bahati yenu. Mwenyezi Mungu si atumani. Mwenyezi Mungu si atumani. Unasikia? Waziri wa kilimo, waziri wa agriculture yuko hapa. Unasikia? Bwana Munya, Mungu ameleta yeye mwenyewe akaanguka hapa. Ala, unasikia? Ala. Wale
walioleta mashini. Nimepambana nao kotini kila pahali, wanaongana hatupati order ya kusimamisha mashini, imereduce mishahara yetu, imereduce ajira. Na kule Pakistan na nchi zingine, hata kule Sri Lanka, hata China, walipiga hiyo mashini marufuku. Tunataka, sikizani, tunataka waziri yuko hapa. Waziri, tunakuomba, oda yako na una uwezo katika sheria ya kiserikali, leo utangazie hawa ya kwamba mambo ya mashini ya kufanya tip locking ama ya kuchuna chai haita hata imeharibu quality ya chai ya Kenya. Mnasikia? Sasa mnyamaze, mimi sitaki kuongea kwa ajili tunaenda kule Eldoret na iko mvua. Msikize kabisa waziri wetu wa agriculture wa kilimo. Na mimi namuomba waziri, mimi ni Mkatoliki, mimi sina nguvu. Wale waajiri wanaajiri hao ndio wana nguvu. Waziri tusaidie. Na kama atakubali, hata wale naona wamesimama huko na wakule hiyo mshahara na wajakuja hapa. Unaona? Pesa zao sipote. Mnasikia? Na kama mtapiga kura kando, ni shauri yenu. Mimi nataka wale walioleta mashine na wale wanaunga huko mkande, hao ni washanzi sana. Waziri, iko. Sasa nataka kualika waziri wa kilimo, anaitwa Mheshimiwa Peter Munya, aje aongee juu ya ukulima hapa. Watu wa nani ya mjambo? Chambugai tukulu. Asanteni sana. Mimi nitasema kidogo sana kwa sababu ya muda. Kama vile mnajua, tumepiga hatua kubwa kubadilisha kilimo. Tumekuwa na impact kwa chai, pesa imeongezeka. Tumepiga impact kwa kahawa, pesa imeongezeka. Lakini tunajua kuna mengi hatujafanya. Kuna mengi hatujafanya kwa chai na kwa kahawa na hata kwa maziwa. Hata kama tuliongeza pesa, kuna mengi. Ile tunaomba tarehe 9 ni nafasi ya kubadilisha hiyo sekta kabisa. Mkulima apate nafuu na apate pesa, aweze kusomesha mtoto, aweze kujimudu kwa maisha yake. Na baba amesema akiingia gharama ya kilimo, mambo ya fertilizer, mambo ya chemicals, mambo ya seeds, hiyo yote tutateremsha ndio kosi ya kulima iende chini, mkulima aweze kunufaika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na hapa Nandi najua pia mulalima Pareto, mulikuwa mnalima, na sasa tumeifufua, tumeanza kufufua. Hata tuko na director wale wanafufua, bwana Cheboyo hii hapa hapa, mnamuona kutoka hapa. Hiyo harakati imeanza, factory kule tulifungua, mbegu tumeanza kutandaza. Tukimaliza hii tu, kwa hii mvua inakuja, mtakuwa umerudi kulima Pareto tena, muanze kupata pesa. Tunaelewana? Na tuendelee kuchunga mahindi yenu isiharibiwe na ile ingine ya kutoka nje. Tunahakikisha bei iko sawa sawa. Na ugali tumeteremusha. Tumeteremusha, lakini sikiliza tu. Tumeteremusha bei, lakini kuna milas ambao wanaficha. Na tumeanza kufanya assessment kule wanaficha ficha. Kesho mtasikia kunao tunawalipa wateremshe na wanaficha ficha, na tumejua ni wapi. Kwa hivyo tutawachukulia hatua, ndio kila nduka bei iwe ni shilingi 100 vile tumekubaliana, kwa sababu serikali imesema hivyo. Ya mwisho ni ile baba yetu bwana Toli amesema, Kenya ni nchi ambao hakuna kazi, na sekta ya chai ni ile iko na labor intensive. Kwa hivyo kabla tuwe industrialized, watu wapase kazi zingine, ni vizuri tuache kuleta mashini kwa chai. Kwa hivyo mimi nitapiga hiyo marufuku.
hiyo mashini hiyo. Nitatumia nguvu ya minister kupiga marufuku hiyo mashini. Wa Kenya waendelee kupata hiyo kasi. Sawa sawa? Mtapigia baba kura? Kwa kauli moja? Kwa kauli moja? Sione kwa mkono basi hapa Nandi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya Nandi oye. Bana Atoli, wale wamekaa pale pia ni watu wetu pia. Wamekuja kusikiza sisi. Hawa ni wafanyikazi wako pia. Sasa nataka kualika Deputy President mtarajiwa Mama Martha Wangari Karua. Asanti sana Chamgetuguru. Nandi oye. Mimi niko na furaha nikisimama hapa the land of Koitalel ambaye aliongoza Wanandi kukataa uongozi wa kimabavu wa Mwingereza. Na mimi najua tukiingia hii stadium itakuwa ya kwanza kutengenezwa in memory of Koitalel. Number 2, hiyo mambo ilitajwa ya mwili au kichwa ya Koitalel kuwa Ulaya. Hiyo nitauliza baba nitume niende nikaongee hiyo mambo huko. Hakuna sababu yeyote ni kukosa heshima kwa nchi yetu na kwa familia na kwa jamii yote ya Wanandi kuweka sehemu ya mwili ya shujaa yetu mahali ingine na sio Kenya. Kwa kifupi sana niseme kura ya mwaka huu wewe unajipigia mwenyewe. Ni kura ya kuokoa nchi yetu tutoke kwa minyororo ya wale wanapora mali yetu wafisadi. Na baba atamueleza adui mkubwa wa nchi ni ufisadi. Pesa ikiporwa hatutaweza jenga stadium. Hatutaweza ongezea usaidizi kwa kilimo. Hatutaweza pata maji. Hiyo mambo yote mnauliza lazima tuchunge rasil mali ya Kenya. Na uelewe hii uchaguzi usiangalie nani ukoo wako, nani ndugu yako. Mtu anaweza kuwa ni damu yako au mko wa tumbo moja, lakini yawe anakutendea yale haifai. Tunaangalia ni Mkenya gani ataweza shikanisha Wakenya wote na kutuongoza na kutupatia huduma kwa njia ya usawa. Mimi nataka ujue ndugu yako na mko wa tumbo moja na damu moja akikunyonga hautakufa nusu. Utakufa tu kama jabasi mwingine amekunyonga. Ndugu yako ni yule anakutendea mema. Na jirani wako anaweza kuwa karibu na wewe kushinda wale mumezaliwa na wao. Kwa hivyo piga kura ukiangalia nani atakuokoa. Na kuokoa nchi ni kupambana na ufisadi. Rasio mali ya Kenya na pesa yetu yote itumike kwa mahitaji yetu na sio kutajirisha wachache wajigambe eti wao ni matajiri. Ya pili na ndio itakuwa ya mwisho ndio baba aongeleshe, sisi zote ni watu wa nyumba moja inaitwa Kenya. Hakuna mtu wa nchi jirani anaomba kura hapa ya urais. Sisi zote ni madugu tumetoka Kenya. Lakini hata kwa nyumba angalia mtoto gani utatuma kasi fulani. Kila mtu ako na kipawa chake. Na hii safari ukiniuliza yule ametosha kutumwa kama rais sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Ni kwa nini tumtume Raila Amolo Odinga? Tunaangalia historia yake na matamshi yake. Tunaangalia tunaona miaka yake yote amesimama imara akitetea Mkenya. Tumeona akipewa kazi utendakazi wake unafaidi kila Mkenya. Tumeona ni kiongozi amekomaa, ako na utulivu. Hana chuki. Hata ukimkosea hutasikia
temperature yake ikienda juu akasirike zaidi. Mswahili anasema hasira ni nini? Tunatakiwa kama wewe ni kiongozi, ukiwa na hasira, jipatie dakika chache. Hasira irudi wapi? Ukikata shauri na hasira, utajikosea. Na tuchunge matamshi yetu, isije ikapotoshe wa Kenya. Kenya ni nchi moja na sisi ni watu wa moja. Mimi, Rais mutarajiwa, Raila Amolo Odinga, amesema tukishinda, na Mungu atujalie tutashinda, nitakuwa nikisimamia sheria na mambo ya kikatiba. Ameniambia nifanye ile katiba imesema, tutachunga hata wapinzani wetu sababu ni madugu zetu. Sheria itatumika kwa usawa kwa kila Mkenya. Sisi hatutakuwa tukisema wewe na wewe. Ukifanya makosa, uwe ni mtoto wangu, uwe ni dada yangu, sheria ni ile ile ya mpizani. Kwa hivyo tuwe wa Kenya na msiogope. Hakuna mtu anaweza chukua kura yako kinguvu kwa mfuko yako. Lazima tukuombe kwa kunyenyekea. Tuko hapa kuomba kura zenu. Na msiwe na uoga mkitupatia kura zenu. Asanteni, wacha ni mwalike kinara wangu, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana wananchi wa Nandi Hills. Shamge Tugul, shamge Kokeny, abantu bose hapa Mirembe, Mirembe Handi, bado baguzi wako hapa Mvuya Mure naende toka Yanam Asaure Uru. Hapa ni mchanganyiko maalum, sio? Sura ya Kenya yuko hapa yote, sio? Sasa tumefika na the hills. Baba amekuja. Nisema tuwezi kumaliza campaign kabla hatujafika na the hills. Maana yake bila nisema kule kanisani, historia yuko hapa kubwa sana hapa na the hills. Hapa ni kulikuwa wale washujaa ambao walimwambia mzungu haiwezekani. Ikalazimisha mzungu mpaka akaleta kikosi kutoka kule South Sudan. Ile wanubu naona wako hapo waliletwa hapa kupigana na Nandi Rebellion. 1902, 1903, 1904. Kukingozo hapo na yule nini shujaa Koitalel Arab Samurai. Sawa. Kwa hivyo tutasema hapa mama hapa tunaweza kuongea mambo ya ushujaa ya Wakenya, sio? Sasa tumekuja hapa leo kuleta injili ya ukombozi. Ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ile ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru 1963. Ya pili ni ile ambayo ilimaliza ile utawala ya chama kimoja ya kimla na kidhuluma ikaleta nini ukatiba mpya 2010, sio? Imebaki ukombozi wa tatu ni wa mwisho, ni ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Sawa. Maana yako walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, masimu Afrika shika utawala, tupigane na adui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. That you say ignorance, poverty and disease. Lakini miaka 60 tangu tupate uhuru wale adui bado wamo, ama sivyo?
peponi wamo sio? Sababu gani hatujaweza kushinda hawa adui watatu? Kwa sababu adui wa nne ilitokea. Ufisadi. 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 Ufisadi inatoa mali kwa mfuko ya serikali na kwa mfuko ya watu binafsi. Ndio sababu tuweze kupigana na ugonjwa, umaskini na ujinga. Mpaka tumalize nini? Malize nini? Ufisadi. Manake nyinyi hapa mnatoa ushuru kila siku. Kila siku. Mama kenda pale kanunua chumvi kwa duka, ametoa ushuru. Ukinunua sukari, mtoa ushuru. Unga, ushuru. Makati, ushuru. Ukikunya kwa kola, ushuru yake. Ukivuta sigara, ndio ndo na mda yake. Ukikunya ile one for the road, hiyo ni mama yao sasa hiyo. Hiyo ni pesa mnatoa kila siku, upende usi? Lakini hiyo unachukua unalipa ili ufanyiwe nini? Ili ufanyiwe huduma sawa sawa, sio? Ili shule ijengwe na mwalimu wawe pale, vitabu wawe pale na ili watoto wasome sawa sawa. Hospitali ijengwe pale, iwe dawa ndani yake na daktari na manase ndani, sio? Ili ujengewe barabara mzuri, iwekwe lami, sio? Ili upate maji sawa sawa, kitafuta maji. Ili uweze kuishi sawa sawa. Haya yote ndio inatakana. Ikiaya kifanye vizuri, tutamaliza haya adui watatu. Lakini bado hajafanyika mpaka leo sawa sawa, sio? Ndio tunasema mpaka tubadilishe mtindo. Tubadilishe namna vile sisi tunaendesha mambo yetu. Ili tuweze kupata maendeleo kwa njia ya kikasi zaidi. Maliza ufisadi, pesa patikane, ili tuweze kupigana wale wadui watatu wengine. Unaona vizuri hapo? Unaona vizuri? Ndio sababu sisi kama Azimio tumetangaza vita dhidi ya madui. Kwa pande nyingine tumesema kuanzia mwaka ujao, kwa pande ya ujinga, watoto wetu wote, wacha yetu, wacha yetu, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Hiyo ndio demokrasia. Wacha tu, wacha tu asikize yao vile vile wakileta, watu wetu watasikia, sio? Sikio yetu hapo kwanza, wale vile vile utakuja unasikia yao, alafu wewe unatufanya uamuzi, sio? Tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Watoto watasoma bure bila kulipa karo. Na walimu watakuwa pale, tutaajiri walimu wale wote ambao wamesafuzu, ambao wanakaa nyumbani, wataajiriwa. Ili watoto wetu waweze kusoma kwa njia mzuri zaidi. Sawa? Na wakimaliza masomo yao kulingana na kipawa chao ya Mungu, watapata kazi pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ili wainue hali yao ya kimaisha na kusaidia vile vile wazazi wao. Sio kazi sio ya wilbaro. Sawa sawa? Sawa. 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 Nimekataa, sio? Alafu tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaleta tunaanza hazina mpya pale maana waweza kwenda kupata mkopo ya kuanzisha biashara yao wenyewe na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa. Sawa. Ili biashara yao iweze kunawiri na kuanza kutoa faida, sio? Kwa upande mwingine tumesema tutasaidia wakulima wetu. Tutaimarisha kilimo katika taifa letu. Wakulima wa mahindi, wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa pareto, wale wa avocado, wale wa mboga,
na kadhalika watapata msaada kutoka kwa serikali. Kutakuwa na kitu kinaitwa farm subsidy kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Unaona vizuri hapo? Yaani kwa mfano mbolea tumesema tutateremusha bei kutoka 6,000 au 7,000 kwa gunia hadi 2,000 kwa gunia. Sawa. Wale makateli ambao wamekuwa ingia ndani ya biashara ya mbolea tutawatoa huko. Tutatoa huko. Itakuwa moja kwa moja kubadilisha serikali na wakulima moja kwa moja. Yale extension services itaimarishwa kwa wakulima. Tumeliona vizuri hapo? Na vile vile tumesema tutajenga viwanda. Viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition kwa ile bidhaa ambayo inatoka mashamba yetu, ili wakulima vile vile wapate haki yao sawa sawa kulingana na jasho lao. Tunaliona hapo sawa sawa? Kwa upande mwingine tumesema ati tunataka tusaidie wale jamii ambayo ni maskini. Jamii maskini ambayo hakuna mapato yoyote, wanahangaika. Tunaleta mpango unaoitwa social protection program hapo kwetu. Watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000. Sawa. Alafu wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, moja bwana yake alifariki akawacha yeye ni watoto, yeye ni mjane, sio mwingine, walioana na mtu hali ya maisha ikawa mbaya wakawashana talaka, sio mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Hiyo ni ungwana kweli? Ungwana kweli? Mama anapata shida mingi sana kimaisha. Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuuliza nyinyi, tunataka tutembee pamoja. Mambo ya barabara tutajenga. Mimi najua mimi ni mista barabara. Mabarabara mingi mimi ninajua. Hata hii inatoka hapa na hii ziko Bujo mpaka kule chini. Si mimi ndo nilijenga? Mimi nilikuja hapa nikapima mabarabara mingi hapa. Zingine zimebaki zijatengenezwa. Mnalia hapa. Ya yote yanatengenezwa na serikali ya Azimio la Umoja. Kwa hiyo mimi nataka tungane pamoja. Kwa upande ugonjwa iko Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Hata pale juu semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Ndani yake iko dawa, kuna vifaa vya kutibu watu, daktari na manases. Pili, Wakenya wote, watoto, wazee, vijana, akina mama watakuwa chini ya bima ya matibabu, health insurance. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaona vizuri hapo? Kwa hivyo sisi tutapigana na hao wadui watatu wa watu wetu na ile wanne ambao naitwa ufisadi. Ufisadi. Unaona jamaa wale wanasema ati baba anadanganya watu hakuna pesa. Mimi nimesema hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Nimesema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5.
najua pale pesa iko. Wewe ambaye unasema hakuna pilipili soila ya kuwashia ni wachezao sio? Mimi najua pale jamaa wao wanapanyanga naye katika zina hili. Wanatoboa pale alafu wanarogota pesa na agunia. Anakuja naye huko nje. Saili alikuwa anaingia yeye alikuwa membamba kama sindano. Akitoka yeye amefura kama kupe. Ndio watu. Sasa anasema oh, nataka kufanya rambi kwa vikundi ya vijana. Ambapo bilioni 5. Harambe kwa mikundi ya kina mama milioni 5, ati basi ya shule milioni 10, ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi anatoa harambe milioni 100, mshahara yake ni milioni 1 na milioni 200 peke yake. Hiyo ile inatoka wapi? Inatoka wapi? Si yeye ambaye ameiba, sivyo? Haya yote tutaziba, yale mianya zote tutakuwa na pesa ya kutosha hii mpango. Tumeelewana vizuri? Sasa mimi nauliza nyinyi, msikubali ungane na sisi tupige kura mimi baba na mama. Mko tayari? Ungepewa tayari kupiga kura kwa baba na mama nione mkono. Sasa lakini sitaki mpige sisi na hapa chini mnapiga pande ile nyingine. Samiki unyiko hapo vilevile hapa na makandidates. Siko na candidates hapa. Nataka wakuje hapa mbele mwaone mwasimame. Candidates. Candidates wako hapa. Bwana Koech hapa anatafuta kiti ya Nandi. Nandi Hills constituency. Huyo ni MCA. Jepunyu ward. Benson Wanjoi Kipsia ward. Mark Kirwa, Senator from Nandi County. Noleka MP Aldai constituency. Evelyn Koech, gender top up. Timothy Latin, capture YMCA. Yangu ni Chief. Chief, Kesinuku Ward. Sasa, simulana wati sasa. Mwisho, nataka vijana mwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Wangazi wangu tayari kuwa wanajeshi wa baba. Sasa, tarehe 9 ya mwezi ujao, alfajiri, baba kama mrijeshi mkuu, atapiga parapanda kwa jeshi lake. Ataambia kumepambauka, vita imeanza. Itakuwa namna hii. Jeshi attention. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire.